Hii ni mambo yetu ya ndani ya court, si mambo ya mtu mwingine. Pilipili Shoila akuwasheni. Angalia mambo yako. Angalia mambo yao. Sasa mnaona ile waliunga walikuja pamoja Jubilee. Inasambaratika tayari. Ile mtoto ambaye imezaliwa kama mekufu. Still bad. Simona haya. Atanakwenda kuzindua chama na waambia watu hii chama hichi mwenyekiti ni nani? Katibu mkuu ni nani? Weka hazina ni nani? Katibu mtendaji ni nani? Hakuna. Kwa hivyo hile Jubilee imeshaguka tayari kodi itakuja kwa shinda bila wasiwasi yoyote.